Nyumba inauzwa kama unaweza kuona hapa, lakini pia unatakiwa kuzingatia eneo ni Misengeleni. Jengo liko Misengeleni, Mpanda, mkoa wa Katavi. Na of course jengo letu unaweza tukaingia ndani kulitazama vizuri, na ni jengo ambalo lina vyumba vitatu wakati linajengwa, lakini unaweza kaligeuza kuwa vyumba viwili, chumba kimoja, kwa sababu kina size yake sio kubwa sana kuliko vyumba vingine. Unaweza kutumia pia kama jiko. Sasa hapa naomba nikutembeze ndani uweze kuona, hii ndio veranda yetu. Nafikiri nyumba unaweza ukaimodify zaidi ikaweza kupendeza zaidi toka hapa na vitu vingine vikawa fresh sana. Hapa tunaingia sebuleni. Hii ndio sebule yetu kama ambavyo unaweza kuona hapo. Hewa ya asili inatosha. Ya madirisha yapo ya kutosha, kwa hiyo swala la hewa unyama ni mwingi of course. Tunaweza kuingia sasa kwa kuangalia vyumba vimekaa vipi, na kupitia mlango huo hapo cha kwanza kabisa tunaweza kukitazama. Kwanza angalia namna ambavyo mlango ulivokaa hivyo unavokaa unaelekea jumbani. Ukifika hapo mkono wako kushoto moja kwa moja na kifesi choo cha public kama unavyoweza kutazama hapo. Ni ramani fulani hivi kamedesigniwa kazuri sana of course, na kama utahamia hapa hautatumia nguvu sana, ni gharama kidogo tu kuikamilisha kuweka sawa. Then unahamia unaanza kuitumia, na hichi ndio chumba chetu cha kwanza ambacho ni single. Kwa hiyo unaweza kuona nacho pia hewa inatosha, madirisha ni mawili, kwa maana hiyo swala la hewa ya asili humu ndani sio jambo la sio mada sana, unless labda tuanze kujadiliana namna gani ya kupunguza, uweke mapazia ya kutosha humo jamani. Chumba cha pili ni hichi hapa kama ambavyo unaweza kukitazama hapa. Hichi ni chumba ambacho nilichokuzungumzia hapo awali, unaweza ukakitumia kama jiko pia kwa sababu size yake sio kubwa sana kulinganisha na vyumba vingine, japo uwezo ukakiita chumba kidogo kwa sababu size ni kubwa of course. Kitanda cha 6 kwa 6 na nafasi kubwa tu inabakia humo. Hata hii ndio funika kombe, inaweza kusema ni ukumbi mwingine tena kwa sababu chumba hichi ni kikubwa kweli kweli, na ndio chumba ambacho ni main, chumba maalum kabisa. Chumba ni self bedroom, na hicho hapo ndio choo chake. Unaweza kuona hapo namna fulani hivi. Design ni nzuri sana of course. Nimekapenda, na of course namna ambavyo kamedesigniwa sio kajupa fulani hivi kakubwa sana, lakini ukija kuangalia kwenye size ya kiwanja una uwezo wa kukafanya kakao ka nyumba ka out, na then ukatengeneza nyumba nyingine ambayo itakuwa nzuri zaidi kwa sababu kiwanja kinaruhusu, na kiwanja ni kikubwa sana. Kiwanja kina urefu wa mita 30 na upana wa mita 20 kikiwa na jumla ya square mita 600. Sasa unaweza kuona namna gani ambavyo kiwanja ni kikubwa, na jengo hili hapa sio kubwa sana na halijachukua nafasi kivile kulinganisha na namna ambavyo inatakiwa kuwa. Vile vile nje kuna vijengo vidogo vidogo, vijumba vidogo vidogo kama unaweza kuona hapa. Hivi vijumba, bahati za kupaua hivi vijumba ziko ndani hapo. Nafikiri mnaweza kama mtazama vizuri wakati tunatazama sebuleni pale, niweza kukuonesha hizo ni bahati ambazo zinaweza zikatumika kupaua hapa. Sawa, unaweza kuona namna gani ambavyo kabidizainiwa. Ni kazuri. Huku ni tunyumba ambazo unaweza kutengeneza baadaye ukapangisha kwa ajili ya biashara. Yaani wewe unakuwa unaishi huko na upande mwingine unakuwa unapangisha. Sasa hapa nimekuta kuna kisima. Kwa hiyo kwenye eneo hili hapa pia shida ya maji, sio kufulia, kuosha vyombo nini, zinamalizwa hapa hapa. Na kumbuka Misengeleni ni eneo ambalo kidogo maji yapo mbali, lakini sio mbali sana. Kwa hiyo yanapatikana. Sasa niwakumbushe tu ya kwamba jengo hili linauzwa, na karibuni sana.